Alô? Agora é a pergunta. É, só essa. Vou levar o pessoal. Vamos ver. Essa é a minha batalha. Seattle Standard Charter. Apa Standard Charter. Yeah, it's here. They're coming. Ile karibu na Libya accident kidogo, mtu akaroll kwa kidogo. Sasa ile wasee ile mtu alicheki hivi, watu wameingia sasa katikati ya gari na hiyo gari hiyo imepata ndio hivi, mzee alitoka huko akaingia hizo magari zote. Ni hapa atakuwa sawa.